Naona nitakuwa itabidi mchezaji wa timu ya Arsenal anavuta kasi, msikilizaji. Pepe gula kushoto kwa ndani, msikilizaji. Pepe anajaza kamba hapa wa Misri. Safi kabisa Pepe. Mmoja hapa nani wazisa Said anasema Sama Alim anakuja kule Zizo, anapiga tena kule Zizo, kamba moja moja kwa ndani, piga bao safi kabisa kule. Afrika inatazama. Amri El Soleil, mawili mawili. Kama ni fundi nani Bale atanacheza Manchester United, anakwenda kuona mbali, kachukua hatua mbili tu akapiga pena kwa basi, anapangua pasi moja ya kizembe kwelikweli. Jaza wanapata la tatu penalti, wanapata bao la tatu wao. Natulia safi, lakini wana kesi kujibu, lazima waokoe moja. Anagamiza mpira ndani, anavuta kasi, anakuja Zaha kunene ndani. Hizi penalti zina mafundi yote, naweza poteza yote. Sinaodha Misri, napeleka taifa la Misri katika quarter finali.